Wakorintho wa pili ibice 4 murongo wa 10. sura 4 mstari wa 10. Ibice 4 murongo wa 10. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 10. Wakolosai ibice 2 sura ya pili murongo wa 20 mstari wa 22. Turaza no gusoma ku murongo wa 8. Tutasoma pia mstari wa 8. Yes. Hanyuma mbavuge magambo yima. Kisha ninene maneno ya Bwana wetu. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 10. Haravuze ngo tugendana mu mibiri iteka urupfu rwa Yesu, siku zote twachukua katika mwili kufa kwake Yesu, ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu, ili kwamba uzima wa Yesu uweze kudhihirika katika miili yetu. Amen. Komeza gato. Chini kuko kidogo. Twebwe abazima dutangwa iteka ngo dupfe baduhora Yesu, kwa maana sisi tulio hai siku zote tumetolewa tufe kwa ajili ya Yesu, kugira ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu izapfa, ili kwamba uzima wake upate kudhihirishwa katika mwili wetu upatikanao na mauti. Amen. Amen. Abakolosai ibice 2. Wakolosai wa pili. Abakolosai ibice 2 murongo wa 20. Wakolosai sura ya pili mstari wa 20. Haravuze ngo bana, basi bana mwumvira ababyeyi ba. Ibice 2. Wakolosai sura ya pili. Igice cya 3. Nuko rero niba mwarapfanye na Kristo, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'ibyisi, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, niki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'aho mukiri abisi? Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Ngo ntugafateho, ntugasogongereho, ntugakoreho, msishike, msionje, msiguze. Kandi ibyo byose biba biheze iyo biriwe. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa. Mugakurikiza amategeko n'inyigisho by'abantu, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima, kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, bigire nk'abicisha bugufi, na katika kunyenyekea bigomwe iby'umubiri, na katika kuutawala mwili kwa ukali. Nyamara nta mumaro bigira na hato, lakini hayafai kitu no kurwanya irari ry'umubiri. Amen. Kwa kuzizuia tamaa za mwili. Amen. Umurongo wa 8 rero. Mstari wa 8. Leo turangirize. Tumalizie pale. Mwirinde, angalieni, hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu bikigi n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, iyo bahawe na basegokuruzaho karande, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'ibyisi, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, bidakurikiza Kristo. Amen. Wala si kwa jinsi ya Kristo. Amen. Amagambo nsomye, maneno ambayo tumesoma, nzagira umugisha wo kuyigisha, takuwa na baraka ya kuyafundisha. Ndi muri no konji, nikiwa katika likizo hii, Imana yaganirije umutima wanjye, Mungu amenena na moyo wangu, yaganiriye nanjye, amenena nami. Ibintu 2 nshaka kubasangiza, vitu 2 nataka kuchangia nanyi. Ibyinshi byari byanje kuko nababwiye ko niboneye umwanya. Mengi alikuwa yangu, maana nimewambia nimekuwa na wakati wangu mwenyewe. Nibonera umwanya n'umuryango wangu, nimepata nafasi yangu na familia yangu. Nibonera umwanya n'inshuti zanjye n'abavandimwe, nikapata wakati kwa ndugu na marafiki. Mu byo 2 sangiza itorero hunda, kwa mambo 2 napenda kuchangia na kanisa. Imana yambishuriye, Mungu amenifunulia kumenya icurico, kujua kile ulicho nico ugomba gukora na kile unastahili kufanya, wamara ugashiraho ukabizitira, kisha unaijengea ukuta, ukabirinda, unavilinda. Nutahura
Kitambua. Ukagira umugisha. Uwe na baraka. Ukamenya uriwe muri Kristo. Ujue wewe ni nani katika Kristo. Ukamenya uriwe mu Mana. Ujue wewe ni nani kwa Mungu. Hanyuma ukamenya icyo ugomba gukora ku Mana. Kisha ujue kile unastahili kufanya kwa Mungu. Hivyo vitu uzazubakire, muvijengee, uzabirinde, mvilinde, uzabibere maso, muwe macho kwa sababu yake. Numara Kisha ushireho umuhuri, uceceke. Uweke muhuri, unyamaze. Uceceke. Unyamaze. Ibihe n'ibihe bihite. Nyakati ni nyakati zipite. Imisi ni misi hite. Siku ni siku zipite. Ibiza bize. Yakuja. Ibihuha bihuhe. Yanayopita yapite. Imiyaga ihuhe. Upepo na imvura igwe. Mvua inyeshe. Imivu itembe. Hata gharika zije. Ntabwo uzopfa. Hautakufa. Ntabwo uzosibangana. Ntabwo uzosibangana. Hautafutika. Ntabwo uzobura. Hautakosa. Ntabwo bizokurengera. Haitakubeba. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Kuko icyo umuntu arico mu Mana. Maana kile mtu alicho katika Mungu. N'ubuzima bukomeye. Maisha makubwa. Ni ngingi, ni inanga. Ni nguzo. Ni mizi. Ni mizizi. Ifashe, ikomeye, idatsindwa n'icyo cyose. Imeimarika, ishindi na chochote. Naje kumenya ku itorero rya Kristo. Kuja kujua kwamba kanisa la Kristo. Iyo Biblia ivuga ngo hata misingi ya ulimwengu haitabomoa. Biblia inasema hivyo. Na marembo y'ikuzimu ntazayivunja. Hata malango ya kuzimu haitatingiza. Itorero nukuri mu Mana. Kanisa ni vile ulivyo katika Mungu. Niba uri mu Mana ushimisha Imana. Kama uko ndani ya Mungu ukimpendeza Mungu. Niba uri mu Mana unesesa Imana. Kama uko ndani yake ukimpendeza Mungu. Niba uri mu Mana uhimbaza Imana. Kama uko kwa Mungu ukimtukuza Bwana. Niba uri mu Mana uhesha Imana icyubahiro. Kama uko ndani yake ukimtukuza Mungu. Ufite imizi. Una mizizi. Uraremetse. Wewe uko imara. Urubakitse. Umejengeka. Mu buryo ibi byose. Kiasi kwamba haya yote. Bitekereza kuri igiti nk'ibindi. Yanafikiria kwamba wewe ni mti kama mingine. Igatekereza kuri ikintu ng'ikindi. Nafikiria wewe ni kitu kama kingine. Ariko siko biri. Lakini si hivyo ilivyo. Sema amen. Amen. Tumpe Yesu utukufu. Atukuzwe makosa. Amen. Kuko turicho mu Mana. Maana yule aliye ndani ya Mungu. Niwe musozi. Niba Biblia ivuga ngo abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi Siyoni, ngo utabashika kunyeganyega. Biblia inasema unamtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni usioweza kutingizika. Iyo uri mu Mana neza. Ukiwa ndani ya Mungu vizuri. Umusozi utonyeganyega. Wewe ni mlima usiotingizika. Ibinyeganyeza ivyo birahari. Yanayotingiza yapo. Ariko usijali. Lakini usijali. Ivyo ndizo kunyeganyeza. Haya yatakutingiza. Kubera iki? Kwa nini? Ufite position. Wewe uko mahali. Ufite uruwa gaciro. Wewe ni wa thamani. Muri Kristo. Katika Kristo. Mu Mana. Ndani ya Mungu. Imana wo guhomba wifite. Mungu badala ya kupoteza yule aliye naye. Uwifite. Yule anaye. Yo homza isi. Anaweza poteza basi dunia yote. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Sema amen. Tumpe Yesu tukufu. Biblia inavuga ngo. Biblia inasema hivi. Imana itekereje kurimbura isi. Mungu akifikiria kuangamiza dunia. Hakabamwo Danieli. Kuwe na Danieli. Hakabamwo Noa. Kuwe na Noa. Hakabamwo kuwe na Ayubu. Ngo yobafata. Anaweza wachukua. Ikabarura. Awatoe pale. Amasigatigisa. Alafu sasa atingize. Igatigisa. Nukuvuga ngo Imana ibonye ibintu zazinze, zasaze kuri wowe isuri yuzuye korira sara yo guterura ya marika rubi. Ni kusema Mungu akiona mambo yameharibika sana kando yako basi anaweza kutoa pale. Ikaribika. Anaweza kutoa. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Atukuzwe Mwokozi. Ahimidiwe Kristo. Ahimidiwe Yesu Kristo. Ahimidiwe siku zote. Mwokozi wa maisha. Amen. Twese sicyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Imana
Mungu iragushaka anakutaka muri yo ndani yake gusumba uko zaidi ya vile uyishaka unamtaka muri wowe no mwisi. ndani yako na duniani. Imana Mungu yohereje umwana wayo alituma mwanawe ngo aze kudukura, aje kututoa, dukure imitima ku isi, tutoe mioyo ulimwenguni, dukure amaso ku isi, tutoe macho ulimwenguni, tuyahange Imana, tuyatazame kwa Mungu, imitima ije mu Mana. mioyo ingie kwa Mungu. Imana Mungu yaje kutubungisha, alikuja ili atutoroshe, tuwe muri yo, tuishi ndani yake, tushiwe twende kwake nubwo tukiri mu isi. hata kama tuko duniani. Niba uri muri yo, Kama uko ndani yake, ukiri mu isi, ukiwa duniani, usijali na masukosuko, usijali, tugira ikibazo usiwe na n'ibindi. shida yoyote. Sema amen. Amen. Twese si cyubahiro. Haleluya, Tupe Yesu utukufu. haleluya, Haleluya. Amen. ishobora kubigukiza Naweza kukuokoa pale mu buryo bumwe n'ubundi. kwa namna moja ama nyingine. Imana ibonye Sandrake na Meshake na Abednego Mungu aliona Shadrach, Meshaki na Abednego bari mu Mana neza, wakiwa ndani ya Mungu vizuri, babakomereza umuriro, wakaendelea na moto, itanura, wakawasha moto mingi, itanura. tanuru la moto, Ariko kubera position bari kwa bafite, sababu ya mahali walikuwa wamesimama, kubera uburyo bari biyizi kwa mu sababu ya Mana, namna walikuwa wameingia ndani ya Mungu, hawakujali, hawakujali, ntabwo bigeze bahindisha umushitsi hawakujali kidogo, n'imini n'umuriro. hawakujalishwa na moto. Bazababwira ngo niki kiri bakira, Walikuwa wanamwambia nini itawasaidia? yodukisa Yeye anaweza kandi tuokoa, nubwo na itadukisa hata asituokoe atujali. hatujali. Icyo tureba Kile tunatazama nicyo turicho ni kile tulicho muri Kristo. ndani ya Kristo. Twebwe Sisi tituza turanya ibishushanyo, hatuabudu twebwe sisi titugira ibigirwamana, hatuna sanamu, twebwe sisi tugira icyo dufanya Imana, hatuna kitu ya kuzozania ubwo na Mungu, ntacyo dufana Kristo. maana hatuna mazozano na Kristo. Hamna shida. Ni sawa tu. Amen. Amen. Vuga ngo amen. Sema amen. Subira ngo amen. Sema amen. Icyo kintu Kile tulicho kiza gifasha umuntu gutinyuka ibyago byose. kinasaidia mtu kutoogopa chochote. Yemewe. Jameni, Nabibwiye n'Imana ndiri. niliambia Mungu nikiwa kule, Ngira ngo ndagushimiye. namwambia namshukuru, Singira ubwoba bwo gutinya intambara iyo ariyo yose. sina uoga wa vita yoyote ile. Mimi Nta muntu ngirira ubwoba wumva amagara ngo ndeke kwitaba telefone. hakuna mtu naogopa anaweza nipigia nikose kushika simu yake. Zarandangaje muri mwebwe bavuga ngo hari umuntu wambuze. Walinishangaza miongoni mwenu kusema kuna mtu amenikosa. Vipi? Bariyeri yandi imbimbe. Vipi? Bariyeri yandi imbimbe. Ni mpaka wa nani? Sijui. Yandi imbimbe. Na Kristo. Enyi wa Kristo, Usivye mwebwe. isipokuwa nyinyi, Ta leta ya hano. Hakuna serikali. Ta minister. rais ama waziri, Nta muntu numwe womba amagara ngo ndeke kwitaba. hakuna mtu anaweza nipigia nikose kushika simu yake. Ndambara nimwe. Mimi hakuna vita hata Nta moja, muntu numwe. hakuna mtu hata moja Kwitaba. siwezi kosa kushika simu yake. Hawe. Hakuna, Nta rugamba ntiteguye kugwa. hakuna kesi siko tayari kupigana. Ntago. Hakuna. Kubera iki? Kwa nini? Nuwo ndiwe muri Kristo. Ninajua mimi ni nani katika Kristo. Wamenye uriwe muri Kristo. Ungalijua wewe ni nani katika Kristo, Awe mwogwana ndano wote. hakuna yule unaweza pigana naye, hakuna yule utaogopa. Mimi si baby vita. Jewe si ndwara indamba. Mimi sibebi vita, Jewe ndwara ubugingo. mimi nabeba uzima. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Sema amen. Jewe si ndwara indambara. Mimi sibebi vita, Ndwara amahoro. mimi nabeba amani Kubwa Kristo Yesu. kwa sababu ya Kristo Yesu Impano y'Imana. na karama ya Biblia Mungu. inavuga ngo Biblia inasema hivi, yaduhaye impano y'Imana. alitupatia karama ya Aliwe Mungu, Kristo. na ndiye Kristo Ngo aduheshe atupatie ubugingo n'amahoro. uzima na amani. Niba ufite ubugingo Kama n'amahoro, unazima uzima na amani, uzutinya uruhe rupfu? unaogopa mauti gani? Uzutinya uwe. Unaogopa nani? Niba muri wowe Kama ndani yako, uri muri Kristo, ukiwa ndani ya uri Kristo, mu Mana, ukiwa ndani ya Mungu, ufite ibintu bibiri. na vitu viwili, Ufite ubugingo, una uzima, ufite n'amahoro. una amani. Niba ufite amahoro, Kama una amani, uzawitinya iki? unaogopa nini? Notinya kwakira telefone, Naweza ogopa kuchukua simu. biranyagiriza iki? Kwani vipi? Notinya kukwegera, buranyagiriza iki? Naweza ogopa kukaribia, utaharibu nini kwangu? Amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Twese si cyubahiro. Tumpe Yesu tukufu Tukuzwe mukozi. Ahimidiwe Bwana wa mabwana. siku zote. Abahunga intambara Wanaotoroka vita n'abatari muri Kristo. ni wale wasio katika Kristo.
kandi nao bazihungira na wale wanakimbilia. nda buhungiro buhari. Hakuna kimbilio pale. Biravuga ngo niwe buhungiro. Inasema yeye ndiyo kimbilio letu. Niwe buhungiro bwacu. Yeye ndiye kimbilio letu. Iyo turi muri we, Tukiwa ndani yake, tuba turi mu buhungiro, tuko kwa kimbilio, tuba turi mu muteka, tuko kwa usalama, tuba turi mu mahoro, tuko kwa amani. ni igihome kirekire kingingira. Yeye ni kinga yangu. Sema amen. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Ngicho chame. Ni hicho cha kwanza. Chaka kusangirana. Nataka kuambia Bavani, ndugu, menyuriwe muri Kristo Yesu. jua wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Menyuriwe muri Kristo Yesu. Jua wewe ni nani ndani ya Kristo. Isubiremu. Jiangalie tena. Ubahe muri Kristo. Wewe unaishi wapi ndani ya Ubahe Kristo? muma. Wewe uko wapi ndani ya Mungu? Biblia yatubwiye. Biblia imetuambia. Paulo yandikira abakorino. Paulo akiandikiwa Korinto, Ababwira amagambo kawaambia maneno akomeye y'ubwami. mazito ya ufalme. Ababwira gukizwa nyako. Kawaambia kuokoka kwa kweli. Hari abantu baba mwikaniza bataza agakiza nyako. Kuna watu wanaishi kanisani bila kujua wokovu wa kweli. Ababwira ngo umva Kristo burya azamara ibyaha muri. Sikiza, Kristo vile umaliza dhambi ndani yetu. Nugufana nawe. Ni kufa naye. Gufana na Kristo. Kufa pamoja na Kristo Niko kurokoka. ndiyo kuokoka. Hari ibintu bibiri mu muntu. Kuna vitu mbili ndani ya mtu. Kamere inabeba mambo mawili. Utu wa kale una vitu viwili. Uzutwara ibintu bibiri. Unabeba vitu viwili. Kamere Utu wa kale ilicho bita icyaha. ina ile inaitwa dhambi. Kamere ikagira icyo bita ibyaha. Utu wa kale una makosa pia. Icyaha, Dhambi ni ubugome bwo kugomera Imana. ni kumwasi Mungu. Nyuma yo kugomera Imana, Baada ya kuasi Mungu, habaho imbuto zo kugomera Imana. kuna matunda ya kumwasi Mungu. Nivyo byitwa ibyaha. Ndiyo inaitwa madhambi. Icyaha Dhambi ni ukugomera Imana, ni kuasi Mungu, ni ukutumva Bibiliya. ni kutosikia Biblia. Kubera ko wanze kumva Bibiliya, Kwa sababu umekosa kusikia Bibiliya Biblia. iravuga ngo Biblia inasema hivi, tukabeshe. usidanganye. Ukabesha. Wewe unadanganya. Iravuga ngo Inasema hivi, tukibe. usiibe. Kiba. Wewe unaiba. Ikavuga ngo Inasema hivi, tugasambane. usifanye usharati. Gasambana. Unazini. Ikavuga ngo Inasema hivi, tukagira igisitazo ushira imbere ya mugenzi wawe. usiweke kikwazo mbele ya mwenzako. Wamara ukagishiraho. Alafu unakuwa kikwazo. Wewe Icyo wakoze ni kile umefanya ni nini? wagomeye. Umeasi. Iyo ni kamere. Hiyo ni utu wa kale. Uko kugomera Huo uasi icyo bita icyaha. ndio inaitwa dhambi asili. Muri wowe Ndani yako harimo itegeko ry'icyaha n'urupfu. kuna amri ya dhambi na mauti. Rigutegeka gukora ibibi. Inakuamrisha kufanya mabaya. Rikuyobora gukora ibibi. Inakuongoza kufanya mabaya. Iyo rikuyoboye rero Ikiongoza sasa wewe kugomera iby'ijambo ry'Imana, kuasi neno la Mungu. icyo gihe wowe Wakati huo wewe wakoze icyaha, umetenda dhambi ya asili. ufite icyaha. Una dhambi asili. Icyaha si burya wasanga. Dhambi si vile umezini. Icyaha ni burya utumvishije ijambo rivuga ngo ntugasambane. Dhambi ni vile ukusikia neno inasema usizini. Gusambana Kuzini cyangwa kwiba ama kuiba cyangwa kubesha ama kudanganya cyangwa inama zitarizo. ama shauri za uongo. Hari abantu baza bakora inama zitarizo gukiranuka, Kuna watu wanafanya vikao ambavyo si vya haki. bakicara bakagira ikiganiro, Wanaketi wanakuwa na mazungumzo. bagafataramo imyanzuro. Wanachukua uamuzi pale. Izo nama Hizo mikutano zenu nizigaragaza neza zinadhihirisha vizuri kwamba ko mutagira Imana, hamna Mungu ndani yenu. wagomeye Imana. Umeasi Mungu. N'urugomo Huo ni uasi. mwamugomeye Imana. Umeasi Mungu. Nyuma yo kugomera Imana Baada sasa ya kumwasi Mungu hakabaho imbuto. kuna matunda. Izo mbuto rero Hizo matunda sasa zizazera nyuma zinakomaa baadaye. nyuma yo kugomera ijambo Baada ry'Imana. ya kuasi neno la Mungu. Ivyo vyaha Hizo ndizo dhambi. icyo Yesu yaje gukora. Kile Yesu alikuja kufanya. Twese cyubahiro. Sema amen. Amen. Biblia ivuga ngo Biblia husema hivi. akakandu gusa Paulo yavuze ngo mufane na Kristo. Kitu ambacho Paulo alisema mfe pamoja na Kristo. Ngo yabambanywe na Kristo, Alisulubishwa na Kristo. yapfanye na Kristo, Akakufa na Kristo. hanyuma ngo asukana nawe. Alafu akafufuka pamoja naye. None yicaye mu ijuru mu buryo Na bw'umwuka. sasa ameketi mbinguni kiroho. Wafata ubugingo bwe bushyira muri Kristo. Alichukua maisha yake akaweka kwa Kristo. Ndashaka gusobanura no magambo Nataka azima. kueleza maneno hayo. muri uburyo ngira ndangisendekerewe. Kwa hiyo namna alafu niachie pa. Nzobibwirizaho aya magambo nzoyabwiriza. Nitahubiri maneno haya vizuri. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Sema amen. Iyo Kristo yagupfiriye, Wakati Kristo amekufia. iyo uvuze ngo Kristo yarampfiriye, Ukisema Kristo alinifia msalabani, incho ni kinyoma kuri bese. unajidanganya.
ta Kristo wo gufira. Hakuna Kristo anaweza kukufia. Kristo yaje ngo mufane. Kristo alikuja umpe pamoja, mkufe pamoja. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Niba ugenda uvuga ngo Kristo yarakubambiwe, kama unaenda ukisema Kristo alisulubiwa kwa sababu yangu, kwa niaba yangu, nizo nyigisho z'ubuntu. Hizo ndizo mafundisho za neema za Robert wa Marekani. Kina Robert Marekani. Izi nyigisho, hayo mafundisho ni nyigisho za satani, ni mafundisho ya kishetani, za badaimoni, za mapepo. Zikubwira ngo Yesu yaragufiri, zinakwambia Yesu alikufia, Yesu yarakubambiwe, Yesu alisulubishwa kwa niaba yako. Narababariwe, mmesamehewa. Itwara kushaka, enda vile unataka, uvuga kushaka, ongea vile unataka, uvuga kushaka, uwe vile unataka kuishi. Mmesamehewa n'ibintu byose byararangiye, na vitu vyote vimeisha. Turasoma Baroma. Haujasoma Warumi. Bamara bakabeshera Paulo, alafu anadanganyishia Paulo. Paulo ni wavuze ubuntu cyane mu ntumwa zo. Paulo ndiye ameongea kuhusu neema zaidi ya mitume wote. Ariko aho yagaragaje neza gusobanura ubuntu bwa Kristo, lakini mahali amedhihirisha kuelezea neema ya Kristo ni mu gice cy'Abaroma, ni sura ya Warumi. Ni mu Baroma igice cya 5 ni cya 5. Warumi sura ya 5 na ya 6 ukageza no ku gice c'8 hadi sura ya 8. Aho ngasobanura ubuntu cyari pale anaelezea neema ni nini. Apana ubu bababwira, si ambao mnaambiwa. Muvuga ngo Yesu yaragufiriye Golgotha. Unasema Yesu alinifia Golgotha. Ha, Yesu wafiriye Golgotha. Kuna Yesu aliyekufia Golgotha. Niba yarafiriye Golgotha ndamumaro ufiti. Kama alikufia Golgotha basi hana faida kwako. Lakini Yesu yarafanye naye, alikufa pamoja nami. Sema amen. Nilikufa pamoja naye. Sema amen. Amen. Gufana na Kristo, kufa pamoja na Kristo, nukwemera, ni kukubali ijambo rye, neno lake. Paulo yaravuze ngo, Paulo alisema hivi, yasemejwe n'umwuka w'Imana, aliambiwa na Roho wa Mungu, yasemejwe n'ijambo ry'Imana, alikubalishwa na neno la Mungu. Ubwenge bw'abantu tivzokunda, hekima ya watu haiwezi pokea, ariko mu buryo bw'ijambo ry'Imana, lakini kulingana na neno la Mungu birakunda. Inawezekana. Nigute bikunda? Inawezekana namna gani? Nigi umuntu yumva ijambo ry'Imana, wakati mtu anasikia neno la Mungu, akaribika mu mutima, analiweka moyoni, akaribika mu nda, analiweka tumboni, akarishira mu mitekerezo, analiweka kwa fikra zake, akarishira mu kazike, analiweka kazini mwake. Ya icyakora cyose, chochote anafanya, akabayobogwa n'ijambo, anaongozwa na hilo neno la Mungu. Kuko ijambo ry'Imana, maana neno la Mungu niwe mwuka w'Imana, ndio Roho wa Mungu. Niba mwuka w'Imana, kama Roho wa Mungu akuyoboye, anakuongoza, akwemeza, anakukubalisha kufana na Kristo, kufa na Kristo, no kuzukana na kufufuka naye. Dufana na Kristo, tunakufa na Kristo iyo twemeye, wakati tumekubali ijambo rye, neno lake. Kandi ijambo rye, tena neno lake nukuza guhuza abantu n'Imana, ni kuja kupatanisha watu na Mungu. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Yesu yaje, Yesu alikuja kuduhuza n'Imana, kutupatanisha na Mungu kubijambo rye, kwa neno lake. Kandi si kuduhuza gusa, na si kutupatanisha tu, yaje no kutwimura, alikuja kutuhamisha, atujana iburyo bw'Imana, akatupeleka kuume kwa Mungu, kubijambo ry'Imana, kwa neno lake. Iyo turi mu ijambo ry'Imana, tukiwa ndani ya neno la Mungu, tuba turi kumwe n'Imana, tuko pamoja na Mungu. Kandi niba turi kumwe n'Imana, kama tuko pamoja na Mungu, aligitambo Imana yemeye, kuna dhabihu Mungu alikubali, yemeye kucyaha, alikubali kwa dhambi. icyaha ndibazakibabarirwa, dhambi haisamehewi, icyaha kiza gicirwa iteka, dhambi asili na hukumiwa milele. Ibyaha nivyo bizabibabarirwa, hizi dhambi zingine ndizo usamehewa. Urabisobanura? Reka mbivuge nguko, icyaha ni igiti, dhambi ni mti. Icyaha ni igiti, dhambi ni mti, ni kamere, ni utu wa kale, ni itegeko ry'icyaha n'urupfu, ni sheria mauti na ni kikuyobora mu mwijima gukora amafuti, ni ile na kuongoza katika makosa tu na giza. Ya ni itegeko rikuba, hiyo ni amri iko ndani yako. Twaretse gusoma abantu nzobasoma ni, Meacha kusoma watu tutawasoma Jumapili. Ni juzo basoma nababo, ni mimi nitawasoma, nimewaona. Narababwiye ko utujuje azave ku gitabo, niliwaambia yule ambaye atimizi wamtoe kwa kitabu. Hari abantu bagararije gusa guhangana, kuna watu wamesimama tu kupigana, kwama nguye so dusoma, tutakuwa tunasoma. Ni uzosoma, ni mimi nitasoma, ko muratera basoma, ni mimi nitasoma. Ni ingaza abandi hano mu gitondo, Jumapili nitaombea hapa asubuhi. Iyo umuntu afite itegeko ry'icyaha, mtu akiwa na amri ya dhambi, azashinga ijosi, huwa anajifanya sana. Gushinga ijosi
gutsimbarara. Bibiri iravuga ngo Biblia inasema hivi, bashinga ijosi abashinga ijosi bazagwa bavunagurike ndi bazungwa. anafanya nini? Bimuzi abagiye murenge gikomeye Sana. sema amen. Amen. Abo umutima ukomeye, Wale wenye mioyo migumu. ubundi iyo umuntu afite ijambo ry'Imana risiga umutima we. Mtu akiwa na neno la Mungu basi linapaka mafuta moyo Ijambo wake. ry'Imana ryorosha umutima. Neno la Mungu linafanya moyo kuwa mnyofu. Ubuzima bwo kuja mu ijuru n'ubwo koro. Maisha ya kwenda mbinguni ni kuwa mnyofu. Irembo ryo mu ijuru rirafunganye. Maana lango la kuingia mbinguni ni nyembamba. Sukugenda ugarana. Hauendi vile unataka. Uza wo. Unajifanya mwepesi. Uza wikunja. Unajifanya mnyovu. Iyi si nukikunja kugira ngo tuje. Duniani ni hivyo basi ili tuingie Ino mbinguni. si wacu bavana. Huku si kwetu ndugu. Iyi si wacu. Huku sio kwetu. Iyo muntu rero atazi guca bugufi. Sasa mtu kama hajui kunyenyekea. Iyo muntu atemera kugira icyo atakaza. Kama mtu akubali Iyo kupoteza muntu atemera kuyoboka. Kama mtu akubali kuongoza. Muri ico gihe Wakati huo abashinze ijosi. anakuwa na shingo ngumu. Bibiri iravuga ngo bazavunagurika. Biblia inasema watavunjika hao. Tibazungwa. Hawataletwa pamoja. Hawatatubiwa. Tibazungwa. Hawatatibiwa. Yego. Amagufa azavunagurika tibazayo. Mifupa itavunjika haiwezi tibiwa basi. Tibishoboka. Haitawezekana. Ni Biblia. Ni Biblia usema. Ni Biblia. Ni Biblia. Iyo rero umuntu ashaka gupfana na Kristo. Sasa mtu akitaka kufa pamoja na Kristo, azareka wa mutima. huwa anaachilia ule moyo. Agasingira umutima undi. Anachukua moyo mwingine. Tukura muri Kristo. Tunatoa katika Kristo. Kristo niba yeremeye kubabazwa. Kristo kama alikubali kuteswa. Wewe uzutinyi iki kubabazwa? Wewe mbona unaogopa kuteswa? Timwafanye. Hamjakufa pamoja. Ariko abafanye na Kristo. Lakini waliokufa pamoja na Kristo. Baba baranwe na Kristo. Paulo yaravuze ngo nababaranwe na Kristo. Alisema niliteswa pamoja na Nafanye na Kristo. Nilikufa pamoja na Kristo. Nishwe na Kristo. Nilikufa pamoja na Nabambanywe nawe. Nilisulubishwa pamoja naye. Mbese ndazukana nawe. Hata nikafufuka na pamoja Ubu naye. ngubu sinjuriho. Kwa sasa si mimi Ni naishi. Kristo uri muri Ni nje. Kristo anaishi ndani yangu. Sema amen. Amen. Sema amen. Semeni amen. Niba Kristo ari uri muri wowe. Kama ni Kristo ako ndani yako. Kristo ari he? Kristo ako wapi? Ari mu ijuru. Ako mbinguni. Uri mu ijuru. Uko mbinguni hivyo basi. Amen. Amen. Vuga ngo amen. Sema amen. Subira ngo amen. Sema amen. Abantu batafanye na Kristo. Watu ambao hawakufa na Dufite Kristo. abakristo bakiri bazima. Tuna Wakristo ambao bado wako hai. Baravuze ngo Yesu yarabafiriye bo banze gupfa. Wanasema Kristo aliwafia wao hawajakufa Abo bado. bantu Hao watu kugeza n'uyu munsi hadi siku ya leo tibafite imigisha hawana baraka yo mu Mana da. ya uungu. Kubera iki? Kwa nini? Tibemeye gupfana na Kristo. Hawajakubali kufa pamoja na Kuko Kristo. gupfana na Kristo Maana kufa pamoja na Kristo ni ukwemera ni kukubali gufa ku by'isi. kufa kwa mambo ya dunia. Niba by'isi bikigufiteho ububasha. Kama mambo ya dunia yana mamlaka juu yako, kamere muri wowe. inadhihirisha utu wa kale ndani yako. Icyaha ndikiza kibabarira. Niliwaambia dhambi asili aisamehewi, Kizacicwa, kizagicigwaho iteka. inahukumiwa milele. Yesu icyatumye Imana iba yaramubabariye. Iba yaravuze ngo ubwo ubyikoreye byose ndakubabarira umwana wanje nuko. Kama ni hivyo basi Mungu angeambia Yesu, vile umebeba dhambi zote nimekusamehe, maana wewe ni mtoto wangu. Yaje kubw'ibyaha, yaje kubw'icyaha. Lakini Yesu hakuja kwa dhambi zingine, alikuja kwa sababu ya dhambi asili. Yego, yaje kugira ngo ahindure generation ive muri Adamu wa mbere tuje muri Adamu wa kabiri. Alikuja kubadilisha watu watoke kwa Adamu wa kwanza waingie kwa kizazi cha Adamu wa Kandi mwisho. kuhindura generation Na kubadilisha kizazi nuko habaho gufa. lazima kuwe na kufa Kuko kwanza. mshahara wa dhambi yari mauti. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kuko icyaha kugihana itegeko ryacu cyangwa gucigwaho iteka nugufa. Hukumu ya dhambi asili ni kufa. Niba rero utarafuye, Sasa kama hujakufa, ufane na Kristo, ufe na Kristo, muzukane nawe, ufufuke naye, uzofa. utakufa tu. Kandi nufa, Na ukikufa uzofa urupfu rw'iteka. utakufa kifo cha milele. Amen. Atukuze makosa. Amen. Mwakire ijambo ry'Imana. Mpokee neno la Bwana. Mwakire gufana na Kristo. Mpokee kufa pamoja na Kristo. Mufane na Kristo. Mfe pamoja na Kristo. Mubabari rw'icyaha. Msamehewe dhambi. Ariko icyaha, Lakini dhambi asili, icyaha kamere. dhambi asili, utu wa Kamere kale. izipfa. Bibiri iravuga ngo mwicishe umwuka iteka ingeso. Biblia inasema muue kwa roho
tabia za mwili. mwicishe iteka umwuka ingeso za kamere. Muue kwa roho dhambi za. Hari abantu bagifite kamere itarapfuye. Kuna watu ambao wako na utu wa kale haujakufa. Abo ngabo ndio bashobora kuzobona Imana. Hawa hawezi kumuona Mungu. Kuko abo ngabo bavuga ko Kristo yabapfiriye i Golgotha. Maana hawa wanasema Kristo alitufia Golgotha. Kristo azagupfira ku musozi hanze. Kristo angefia kwa mlima nje. Ivyahandi biba hano hanze biba byarashize. Dhambi zingekuwa zimeisha basi. Ariko ikimenyimenyi iyo Kristo yapfiriye mu muntu yafanye n'umuntu. Lakini ishara kama Kristo amekufa pamoja na mtu. Ivyaha bizabifa mu muntu, umuntu akabaho. Dhambi zinakufa ndani ya mtu, mtu anaishi. Kuko yaje kumara w'icyaha. Maana Yesu alikuja kumaliza icyaha kizagishira mu muntu. Dhambi huwa inaisha ndani ya mtu. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Yesu yaje kurokora imitima, yaje kurokora isi. Yesu alikuja kuokoa mioyo, sio ulimwengu. Isi zasha. Ulimwengu utaangamia. Nico gituma hari ya Golgotha. Ndio maana pale Golgotha bitafite ico bikumari. Haina faida kwako. Ahubwo bifite ico bikumari. Kilicho na faida kwako ni ugufana nawe. Ni Paulo kufa aravuga arirata ngo afite urupfu rwa Kristo, Kristo bagenda urupfu rwa Kristo muri kutembea na kifo cha Kristo kugira ndani ngo yako. ubugingo bwa Kristo bugaragarire mu mubiri. Ili maisha ya Kristo, uzima wa Kristo udhihirike ndani bwa Kristo bugaragarire mu mibiri yako. Uzima wa Kristo udhihirike ndani ya mwili. Cyaba Kristo ngo bagaragaze imirimo y'Imana. Ni wakati wa Kristo kudhihirisha kazi ya Mungu. Cyaba Kristo ngo ibyaha bishire. Ni wakati wa Kristo kumaliza dhambi. Nzimisi mbana mu vindirimbo narayibohereje ivuga ngo hii ni wakati wa kuokoka. Ina siku nikisikia huu ni wakati wa kuokoka. Ni wakati wa kuacha. Nimetuma wimbo huo. Wo kureka kunywa inzoga. Huu ni wakati wa kuacha kuwa mlevi. Huu ni wakati wa kuacha dhambi. Uko niko kuri. Hiyo ni kweli. Huu ni wakati wa kuacha dhambi. Ibihe za kera za Adamu wa mbere, nyakati za Adamu wa kwanza zari zo gukoreza, zilikuwa za kufanya dhambi. Ariko mu gihe cha Adamu, lakini wakati wa Adamu wa mwisho ni igihe ubugingo bwa Kristo, ni wakati uzima wa Kristo, uzima wa Kristo ugaragarira muno no mubiri wako, unadhihirika kwa mwili huu, kugendana urupfu rwa Kristo, kwa kutembea na kifo cha Kristo. Nakiri urupfu rwa Kristo mu mitima, kifo cha Kristo, nakiri urupfu rwa Kristo mu mibiri yako, pokea kifo cha Kristo ndani yako, pokea Mungu Baba ndani yako. Twegere urubi, tukaribie meza ya Bwana. Musane chagiseke cyo gutura gufasha imfubyi n'abapfakazi. Mulete kikapu kile tutoe matoleo kusaidia wajane.